下你再。哦，搞了。那还好对。哈哈哈哈哈哈！还有那还蛮好，如果Yo, Alexa yuko. Alex. Yeah, Alex leo aliachwa. Ah, si uta jump, hiyo piece. Ni jump huko. Ni ukinya. Cha tuone. Na usianguke. Si mbali. So una zenda ku climb Mount Kenya kweli? I made it. Utachukua nilikuwa nadhani umetoka Murang'a hizi vitu utashindwa. Kwetu ni kupanda tu kitaruka. Moja niliza tukipanda tunakuona tumetoka wapi. Hata sorry ni ndio kupanda tunakuona tumetoka wapi. Mkipanda huwa hamshuki. Hey, hapa kuna kizungumkuti kingine. Lakini hapa akija sema hivyo. Huko huko gira na huko tigere kai. Maji mwatoi wanafikia hapa kule. Eh? Kama ukinyesha. Wanapitia wakina shule? Yeah. Shule? Yeah. Huko serious? Hiyo mapema? Wafanyikazi wa huko. Na sasa pale kwanza pale mwanga mwanga kwenye umenishikilia watu hiyo wanashikwa na nani? Wanalipa tu. Eh, wanalipa? Ukianguka unarudi sasa. Bali hiyo tu ndio njia ya kuna wengine wanazidimika. Si obviously kuna lakini hawapandishi hapo kwenye tumeteremkia. Hapana. Oh. Ama ni kwenye inakaa hapo ya Noah. To Noah sack. Itakuwa. Ati nataka kujenga? Nataka kujenga hoteli. Itakuwa poa hii. Unaona hii? Kuna waterfall. Mm-hmm.
ini yenye uchoma mtu. Aka nikanyaka uchoma mtu. Na ushaanzia tabia. Unanyesha. Hey, this is worth paying for. This is worth paying for. Busi mama hapa. Mwoga. Grave must clap the post. What is she? I have a kuma. What is she? I have a dog. What? Huku hata kukinyesha uwezi jua.